Namba 2, nikimalizia, ninaomba hivi, wanasiasa, tukuwachagua mkuja mtugonganishe, kama mpigana, kama amunge tuwa munapigana, Rehema anapiga Korofu, Korofu anapiga Hoda, anapiga Duro, Kuti anapiga Duro, Rehema anapiga Kuti, atunge kuwa na vita katikati ya jamii. Kwa hivyo tukuwachagua mwenda mtuonyeshe vila munapigananga, ndio na sisi, muturushie vita yenu, utatutangulia serikali kuwa ilikuwa ikuwa na hivi siku haikuwa hivi na sitaogopa nikisema bwana sisi siku Kuti ako na mkutano Nduru atahakikisha ako na mtu kama Monica ukuja Kuti matigo haya Kuti ajue Nduru ako na atakuja aita Monica aende useme Nduru atoshi Nduru atoshi mnatutumia na mko tutumia vibaya tuwapigia kura vita yenu kama Kuti uko na vita na Nduru mkutane mwanamke na mwanaume mpigane ndudi mwachane na sisi vita yenu msitutete na msijaribu kutufunza vita sababu vita yenu ndio inafanya wale vijana hawana kazi wapigane wale vijana wako waenda hawana chochote ukiwapea 500 wataenda kupigana kwa hivyo kama ni vita yenu nyinyi wawili si mkutane kwa uwanja mpigane mwenda kotini si tutawasikiza huko kwa nini mnakuja kuchochea wananchi mkituonyesha mko na vita mpaka huku tutapigana. Na mkituonyesha mko na amani, tutakaa na amani. Kwa hivyo msiongoje yake wakati kuna vita, wakati damu imemwagika ndio ninawaona. Sijawahi waona mkiwa kwa meza moja mnakula na tuliwachagua siku moja. Kwa nini sijawahi waona? Lakini zaidi kwa na shida, mmejikimbisha hapa muonekane vile nyinyi ni wazuri. Nyinyi si wazuri na ndio maana mtaenda nyumbani.